Hiyo ni sexual abuse. Hiyo ni sexual abuse. Ndio. Sexual abuse. Badala mtu akusalamie. Ukipita hivi anakutorea ulimi hiki. Hiyo ni sexual abuse. Hiyo usinijibu. Hasa hii kitabu niko nayo hapa. Ambayo imeandikwa na Wajiko wa Choroge. Okay, tujina tunafanana pia mimi naitwa Wajiko. Ndio lakini mimi ni mwalimu. Huyu ni Lighter. Ambaye anaitwa Wajiko wa Choroge amekuja kuambia watu kuhusu sexual abuse ya watoto. Na kuna mtu amemwendosa hapo. Hii inaitwa endorsement. Anaitwa Dr. Flag Jaka PhD Psychology MBCHMB. DPMF. Sasa hata wewe Dr. Frank seriously. Hii hata hii hapa shini mimi sielewi. Lazima Dr. Frank mahali yuko abiwe. Lazima tukunywe kahawa niambie hizi zinamaanisha nini. Gedhoma yake itafika kwa PhD. Ndio ninafikiria. Ndio. Tuingie kwa lesson yetu. Mtoto anajuaga aje? Mtoto anajuaga aje? Ule mtu anataka kumchika kwa nguvu. Mnajuaga? Unasema hivi unajua. Yeah? Amjuagi. Hile kitu ya kwa kwanza wanafanyaga inaitangwa grooming. Groom ya bibi ya bibi na bwana Lucy. Grooming. Yaani wanaanza kukwambia tufitu tusuli tusuli, tufitu kama anakuletea tusiti. Anakupoteka duti hapo, anakuja anakwambia hai. Anaenda na wewe nyumbani, anakusalamia, anakubebaga, alafu anaanza kukuhaga. Anakuhaga hivi, anakwambia mwa, anakwambia unakaa vizuri. Wanakuambiaga tu mambo tusuli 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 tusuli. Ndio na wewe unaingia nini? Good reference. Sidio, unaingia kwa box. Sasa kuna kitu kimoja mnafahamu mjue, hamtakagi kuogelelea. Inaitwa private parts. Kuna mtu anajua hapa private parts? Shikilia hiyo usiniambie. hiyo ni yako ya kwenda nayo nyumbani. Private parts. Na mimi ninataka ku blame parents. Muna kucha watoto sana. Maneno sile mnasema mnaambia watoto. Mnawaficha. Ati mnaambia mtoto kwa wapi kasusu? Kasusu ni nini? Yeah? What is kasusu? What is kadudu? Ati kuna kadudu. Yeah? Kadudu ni nini? Mnawaambia majina sile hata mtu anachito hizo ni nini mnawaambia? Na hiyo ndio inatumaga watoto wenyu wanachikwa na gufu kwa sababu wamwambiagi kweli. Ita jina, ita kitu vile inaitwa. Ambia mtoto wako, msichana, inaitwa vagina. Inaitwa nini? Vagina. Inaitwa farfa. Hazi inaitwa nini? Farfa. They are called buttocks. Sidio? Yes. They are called breasts. Sidio? Wata kusama mbumbis. Mbumbis ni nini? Wata mbumbis. Lazima uambie mtoto wako ukweli. Mwambie vile inaitwa. Mwambie mtu akikugusa on your private parts, vagina. Ndio, unakataa, unasema nini? Unasema no. Unasema nini? No. Those are your private parts. Hiyo ni mwili yako na inafaa mtu akikuangalia hivi anakupatia heshima. Umeenda kuoga. Kwa hii kitabu kuna kasichana kalikuwa kanasema, kameandika hii kitabu imeandikwa Fere Mufi. Kuna msichana hapa aliandika ati baba yake stepfather